Swahili Museo na Mavinda on there kwa bwana Nicholas na mama Josephine ni kusema poleni kwa niaba ya jamii yangu, familia, campaign team yote kwa sababu marehemu Ann alikuwa siri yetu. Alikuwa akitushauri, akitupatia mawaidha kuhusu utaratibu wa serikali, mpangilio ya kila ward ili tukiwa tukienda campaign tunajua vile vitu muhimu kuangazia tukiongea na wananchi. Kwa hivyo alikuwa mtu muhimu sana kwetu. Wakati tulipopata hiyo habari tulijazwa na huzuni sana, na nilikuwa nataka tu tuarudishie rambirambi zetu na pole zetu na baraka zake Mungu aendelee kuwahifadhi na kuwapatia faraja kwa wakati huu, because this cannot be easy, and we just want you to know that we will stand with you now and after. Having been colleagues in the national government, I know this cannot be an easy assignment at a very difficult time even in the year. But I really want to just tell you that God knows all, and he comforts, and his comfort is what we should rely on. Watu wa Masinga na wale wote ambao wamefika hapa, tuko kwa kipindi alala salama, wakati ambapo lazima tuchague wale watu ambao tunaona watapeleka nchi yetu mbali, watapeleka eneo yetu mbali, county, ward. Lakini lazima tufikirie ushawishi wa vyama na siasa ya vyama isituwadanganye, kwa sababu hapo ndio mambo huwa inapotea. Lazima tuangalie, ukiingia ndidhini, ukianzia huko Madhingira, ukiingia kwa Muri Farm, ukifika hapa Manyanja, unaona shida za mwananchi wa kawaida. Unaona hakuna barabara, unaona hakuna maji, unaona watu wameteseka, hawana title deeds, hawana chochote. Mtu akiugua hapa ataamka aende Muranga kupata matibabu. Kwa sababu ya nini? Serikali yetu ya Machakos tayari imekosa kuhitimu na imekosa kufanya kazi yote kwa mwananchi wa kawaida hapa akiwa ndidhini. Tunapokuwa tukiomba hizi viti si kwa sababu ya ukubwa. Mimi hakuna ukubwa sijaona mimi. Ni kwa sababu nimeona yale majaribio na changamoto wananchi wa kawaida hapa wanapitia. Kwa hivyo watu wakikuuliza, huyu kijana Waita ni nini anataka? Mimi sitaki ukubwa. Na nimewaambia watu wa vyama mkubwa, siasa ya vyama ndio imeleta umaskini katika eneo yetu ya Ukambani. Na hii siasa ya six pit ndio imefanya watu wetu waishi kama fukara. Sababu tunaenda kusifu chama badala ya kuchagua kiongozi ambaye anataka kuwafanyia wananchi kazi. Na kazi si ngumu. Barabara ya hapa tumeona tukivuka eneo ya Muranga vile maendeleo imeingia. Tukiingia eneo ya Kiambu tunaona vile barabara zimetengenezwa. Hiyo si uchawi, ni maendeleo. Na ni kwa sababu viongozi wamechaguliwa watu wakiwa na macho wazi. Na waomba wakazi wa hapa ndidhini, wa Manyanja, mjue hii serikali ndio itawekea barabara kuanzia Manyanja paka Sofia. Daraja ya kuvuka kuenda Mudhesia sisi ndio tutaijenga. Barabara ya kuenda mpaka Ekalakala, paka Kaewa, paka kwa Chumbo. Mimi naijua Masinga eneo yote. Shida ya maji, shida ya kuona maji yote ya Kenya ikipitia hapa na hupati hata kidogo, na hupati tone kwa nyumba yako. Na maji yote ya Kenya unayaona yakipita kwa mto Thika, kwa mto Tana, kwa mto Athi, lakini hakuna tone kwa mwananchi wa kawaida hapa. Haya ndio maendeleo nataka niwaletee wakazi wa Machakos nikipewa nafasi kwa baraka zake Mungu na kwa kura zenu. Baitu nitwa nengie atongo ima siasa miaka miongo ili matongo se na matu walocha tiwo ivi ndani yi ekaitu nenge mwanya manager kana mudhukumi kana mungami wa mali na maendeo maitu akune wea. Na hindi, no kaba ni muvoye, munenge wea, ni mudhukume. Ta musubi, na munga miwa malienu, ofisini wa governor. Ni mwiti kila.
ai ti peiwe ya ingi matuku kenda mwai wanyane kwacha tene mwamuke mukune kula tuete maende oba maende mauo tiwo asante ni muwea ngaina mwadhi menamwe kenesa asante.